بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena katika majlisi hii ambayo tunajifunza maswali na majibu ambayo Sheikh aliyazungumza kuhusiana na hukumu za hedhi na nifasi. Na leo Mwenyezi Mungu akitujalia tunazungumzia swali nambari 14 ambalo linasema hivi: nuzulu dami min alhamil fi nahari ramadhan hal yu'athiru ala sawmiha. Labda pengine ufafanuzi wake wa hili swali ni kwamba, je, mwanamke ni mjamzito kisha amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ghafla tu akaona yule mwanamke kuna damu inayomtoka mchana wa mwezi wa Ramadhani, akaona ghafla yule mwanamke kwamba kuna damu inayomtoka, je, hii damu ina athari katika somu yake? Bimaana athari hapa kwamba inaweza ikabatilisha somu yake au haibatilishi. Hapa ndipo kwenye swali. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, unaona maswali muhimu sana kwa kweli. Ni muhimu kweli kweli kwa wanawake kuweza kuyafuatilia ili kuweza kujua. Sheikh anasema idha kharaja damu alhayd itakapotoka ile damu ya hedhi, wal untha swaima, na ili hali yule mwanamke amefunga, fa inna sawmaha yafsud, hakika somu yake moja kwa moja hapo hapo inaharibika. Na hapa taban shekhe akaanza kujibu tofauti na lile swali, lakini hapo mbele shekhe atajibu swali lenyewe. Lakini kaanza kutoa faida kwamba ikiwa ni mwanamke ambaye mbali na kuwa na mimba, ikiwa ni mwanamke alafu amefunga mchana wa mwezi wa Ramadhani, ghafla tu ile damu ikamtoka ya hedhi, basi hapo hapo somu yake inakuwa imeharibika. Kwa hiyo ataanza kufanya maarifa ya kupata chakula kidogo na nini, na anasemehe somu hiyo inakuwa imeharibika. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo Sheikh ameanza kutoa faida, lakini pia katoa dalili li kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaysa idha hadhati, je, mwanamke atakapoingia katika hedhi, lam tusalli wa lam tasum, mwanamke hafungi na haswali. Taban hii hadithi ilikuwa ina siyaki hapo nyuma, lakini mahali shahidi ni kwamba mwanamke atakapokuwa ameingia katika hedhi, basi hata ruhusiwa kuswali wala hata ruhusiwa kufunga. Na hapa ni kwamba swaumu atailipa na swala hatalipa. Kisha kasema walihadha, na kwa ajili hiyo, nauduhu minal muftirati wan nifasu mithlahu, tunahesabu kwamba hedhi ni katika vitu vinavyofunguza swaumu, vile vile nifasi ni katika vitu vinavyofunguza swaumu. Kwa mwanamke mjamzito ambaye amefunga mwezi wa Ramadhani, ghafla akaona damu ya kuzaa inamtoka, basi wakati ule ule swaumu yake inakuwa imeharibika. Wa khuruju damu alhaydhi, na kutoka kwa damu ya hedhi, wa nifasi, na damu ya nifasi, mufsidu lisawmu, vitu hivi vinaharibu saumu. Wa nuzulu damu min alhamil, na kuteremka damu ya mwanamke mwenye mimba, damu ile ikiwa inamtoka, fi nahari ramadhan, katika mchana wa mwezi wa Ramadhan, idha kana haydhan, ikiwa ile damu inayotoka ni hedhi, fa innahu ka haydhun ghairi hamil, hukumu yake ni kama hedhi ya mwanamke ambaye hana mimba, bi maana saumu yake inakuwa imeharibika. Ai yu'athiru ala saumiha, yani maana yake ni kwamba inaathiri ile saumu na kuifanya saumu iwe imeharibika. Wa in lam yakun haydhan, na kama sio hedhi sasa, wa in lam yakun haydhan, na kama ile damu iliyotoka sio hedhi, fa innahu la yu'athir, hakika damu hiyo haiathiri. Yani taban pengine mwanamke ametokwa na ile damu, sio damu ya nifasi na wala sio damu ya hedhi, labda pengine ni purugushani zilizoko huko tumboni ndio imesababisha labda pengine maumivu makali ile damu ikatoka, basi haina athari yoyote katika ile saumu. Wal haydh alladhi yumkin an yaqa'a min alhamil huwa an yakuna haydhan muttaridan, na hedhi ambayo inaweza ikatokea, mtu anaweza kushangaa mwanamke tena anapata hedhi. Naam, ikiwa kwamba inaweza ikatokea, manake wanachuoni walikuwa wana tabia za kuweka ihtiyati katika mambo, labda kama ikitokea, ingawa ni uzito au ni ugumu kutokea hiyo damu, lakini lau kama ikitokea, basi inakuwa ni damu ambayo ni hedhi ambayo imezuka imetokea. Kisha anasema lam yaqa anha mundhu, asema
lam yanqati anha, ni ile ambayo mwanamke tangu alivyopata mimba ile damu yake ya hedhi kwa wakati wake ule ule imeendelea kuwa inatoka, na ile hali yule mwanamke ana mimba. Kisha anasema mudhahan bal kana, anasema bal kana yatia fi awqatiha almu'tada, pamoja na kuwa mwanamke yule alikuwa na mimba, lakini ile damu yake ilikuwa inamjia wakati ule ule ambao ndio wakati wake wa ile hedhi. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, basi ile damu inakuwa ni damu ya hedhi. Na kama si hivyo, kwamba tangu mwanamke alipoingia katika siku zake, amekaa mwezi wa kwanza hamna damu ya hedhi, mwezi wa pili hamna damu ya hedhi, mwezi wa tatu hamna damu ya hedhi, ikaje ikatokea ghafla, basi ile sio hedhi, inakuwa ni damu tu ambayo imetoka, na ni damu ya ugonjwa, na hiyo haiathiri chochote katika ile somo. Kisha anasema Sheikh anasema kwamba kuhusiana na kutokea kwa mimba, kutokea kwa hedhi wakati mwanamke anapokuwa ni mjamzito, anasema ni kauli rajih ya wanachuoni kwamba inaweza ikatokea mwanamke akaona siku zake za hedhi akiwa na mimba akiwa ni mjamzito. Kisha anasema amma idhan qata adamun, ama ile damu inapokatika, anha ikakatika kutokana na yule mwanamke, thumma swarat ba'da dhalika tara daman laysa huwa damun mu'tad, kisha ikawa yule mwanamke anaona damu ambayo sio ile damu iliyozoeleka, fa inna hadha la yu'athiru ala siyami, hakika hii haiathiri chochote kunako somu yake, li'annahu laysa bihaidhin, kwa sababu damu hiyo sio damu ya hedhi. Kwa ujumla, ndugu zangu katika imani ambao tunafuatilia kipindi chetu, ni kwamba mwanamke anapotokwa na damu hasa mjamzito ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inaangaliwa ile damu ni damu ambayo imeteremka imetoka wakati wa hedhi au sio wakati wa hedhi. Ikiwa ni wakati wa hedhi, tunaangalia je, ni ilikuwa inatoka ile damu katika miezi iliyopita, katika miezi mingine. Kama ilikuwa inatoka katika miezi iliyopita na ni wakati ule ule wa hedhi, basi ile damu inakuwa ni ya hedhi na inaathiri funga inaharibika. Na kama sio damu ambayo iliyokuwa inatoka kwa wakati wa hedhi, ni damu ya kawaida iliyozuka, ni damu ambayo ya kawaida imetoka tu ghafla, basi wanasema ile damu haiathiri chochote katika somu ya mwanamke. Mwanamke ataendelea kufunga kama kawaida, na inahesabika ni damu ambayo ni damu ya ugonjwa, ambayo labda pengine ni mchoko yule mwanamke kutokana na ule ujauzito, labda pengine kafanya kazi ngumu, vitu kama hivyo. Ala kuli hali, ndugu zangu katika imani, haya ndiyo ambayo aliyojibu Sheikh wetu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atufungulie katika mambo yetu, na aturuzuku ilmu zenye manufaa hapa duniani na kesho akhera. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.